Nato no agi tana kwa jidwa muna nune ati kide kwa jidwa tashia ma. No dikiari ya maha ya nino wukira to wukira. No tuka ugate dele. Rais akiita wazee pale ikulu. Asisumbue hawa kuambia alikosania nini na Ruto. Hatutaki kujua hiyo maneno. Tungetaka aseme bei ya fertilizer atapunguza namna gani. Tungetaka rais atuambie bei ya gas itapunguzwa siku gani. Tungetaka rais atuambie bei ya vyakula ako na mpango gani ya kupunguza. Tungetaka rais atuambie ni kwa nini tangu wakati wa Moi chumvi haijapanda bei, imepanda wakati wake. Hiyo ndio maneno tungetaka atuambie. Ile walikosana na Ruto, hiyo ni kama mtu na bibia. Hiyo maneno yahusu nyinyi? Haihusu nyinyi, haihusu sisi. Hiyo ndio maneno ambayo tungetaka tusikie. Pia tungetaka akikutana na wazee na Wakristo awaambie hii wachungaji hawataingilia hawa, awachane na hao wafanye kazi ya Mungu. Na asiwatishe hati wataenda jehanamu. Hana hiyo uwezo, hiyo ni wenyezi wa, hiyo uwezo ni wa Mwenyezi Mungu. Hakuna binadamu anaweza pass judgment kwa binadamu mwingi. Hata kama tuko na makosa, tukitubu dhambi zetu, Mwenyezi Mungu atatu. Lakini uwezi sema ati watu wataenda jehanamu. Kwanza wachungaji, itakuwa ni makosa. Nituwale kani natuwa hitu? Aduwaki ya ni mudu wita kwa kareke. Niwe watu taidiri ya damu wili ayasa kama restoration. Ya maima kema huli na kafaru. Kiroga miyona mudu wanyu. Aigira chairman wa budget. Tuwale kia githura noge kemwali wa keda. Damu yoni tukuli kia mugena maai. Karafaya nyea kumata agwa. Ona yoni naroga mire. Tuwaigira niwe katea. Na mimi kwa sababu nimekuwa acting MP wa Keni, nimechoka kufanya kazi kwa constituency mbili. Mujitafutie mfanye kazi, mtatafuta. Nimeongeza ya mrudi wa era. Eh? Ushoke tu one yake vile kwa kule yale. Ile mtu kusaidia mtu wako mtaidia. Mtafute mtu ambaye atapatikana kuja makanisani. Sasa yule yako Homa Bay, ako Migori, ako wapi, sasa mtafanyiwa kazi namna gani? Wale wetu wengi ambao wameingia kwa hii mulengo, unaona tumevalia yellow. Hatujaingia huko kwa sababu tunafuata mtu bure tu. Tumefuata huko kwa sababu watu wetu wamesema hiyo ndio njia wanataka kwenda. Na iko na sababu. Iko na sababu ambayo wanasema wanataka kwenda huko. Kwa sababu kwa miaka 10 na ingine 5 hapa nyuma ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto, yule mtu ambaye tumekuwa tukiona katika mashinani ni huyo tu ambaye tunaambiwa tusifuate. Mchungaji, kama una habari Bwana Rwigi, wakati una hudumu hapa, ile hall unaona iko pale, in the year 2014 Mheshimiwa His Excellency William Samoei Ruto alikuja hapa na miguu yake, akatupatiwa 2 million tukajenga ile hall. So inakuwa ngumu kuambia watu wa hapa wapite njia ingine kwa watu ambao wajui, hawajai kuona, wanasikia tu. Kwa hivyo wakati tunatuombea, tuombee tuende hiyo njia kwa sababu hiyo ndio tunajua. Hiyo ingine nikimalizia, Bwana Rigathi amesema vizuri sana Bwana Mbiuki. Sisi tunaheshimu rais wa wetu wa Kenya sana zaidi. Kwanza tulimpigia kura, kama mulifikiria watu wa Nyeri muliumera, kama kuna pahali watu waliumera ni Tharaka Nithi. Kwanza mara ya pili tuliumera 78%. Wakati wale wengine walikuwa wamenyamaza, 78% Tharaka Nithi. Kwa sababu ya mapenzi yetu kwake. Na hata mpaka wa leo tunampenda sana zaidi. Lakini ni vizuri kusema na mchungaji Irwege wagetekere jambo kwa wona gechuka na watekambe gure nae. Uduru wa munene utenungaga. Kabisa. Anawe karata uvitizi na nyamaza tunafumilia. Ende munene agacha kwetu alu utheri. Gure ntembuku kare ya kumwira ni ntembuku wewe uko na makosa. Nitumadongo maugire
When the king is naked, tell him the truth. Ili arudishe nini? Arudishe nguo. Hii pahali nataka tuelekee. Itakuwa ngumu sana sisi. Hata kama tunampenda namna gani kuelekea hiyo njia. Kwa hivyo tunaomba maombi kwa viongozi ambaye unajua Mbeki Kareke hataki kusema vile anatishwa. Huyu ametishwa mpaka karibu apotee. Na saa ingine si lazima mkubwa amutishe yeye mwenyewe. Kurushia munene ni ndoguteo temwene. Kwa hivyo utatuombea kwamba tufumilie kukaa pale pamoja na kutishwa ili tufike pale tunataka kwenda, kwa sababu tunasema Mungu ndiye anachagua viongozi. Alafu sisi tunaekelea mikono. Kwa hivyo hatutakubali kuchaguliwa kiongozi na mtu mwingine ama kiongozi mwingine isipokuwa nani? Mungu. Na sisi tunafanya nini? Tunaelekea mikono tukimaliza kuwekewa pale.